sioni ni. Nimekupatia ninyi hapo amoni kama mmeka njiani. Hapo sio njiani. Sio njiani nyinyi mngeenda kucheza makwenu huko alafu msitake kupangishia watu wakati watu tumevuruga. Ah sasa ndio nafuka. Haya, ndani fanya nini? Sio mnaona watu sasa hivi tumevuruga. Nyinyi mnakaa barabarani alafu mnasema sijui brother muone ndio ni. Au mfunzi kwani? Hamna baba kama mimi. Mimi nimevuruga, msitake kula nyinyi. Nendeni kachezeni makwenu sio hapa barabarani. Vipi nini? Alina kitu mabrata. Alina kitu. Ya. Ma. Pia Samesa.